Mbona huyu ameviaba? Kwa nini? Mbona huyu amenyongwa? Nashanga nyumba za wageni zimejaa mizi. Kwa nini? Taarifa za habari hakuna maniti. Nashanga huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Ni kwa mtu ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Usijaribu kuwa izalie kichwani kwa mtu ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Jela utaroli hata ni kubwa, ni bora uwaache wenye busara. Uwamsaidie, mana neno msama kwa mpumbavu litamu watu, ila neno msama kwa mwerevu litamu inua. Neno msama kwa mpumbavu litamu watu, ila neno msama kwa mwerevu litamu inua. Sababu ya kufurahisha wanadamu, kwa sababu ya kufurahisha wanaotuzunguka. Huruma, huruma iko wapi? Huruma, huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma iko wapi? Huruma, huruma, huruma haipo tena. Mana neno msama kwa mpumbavu litamu watu, ila neno msama kwa mwerevu litamu inua. Mana moyo
Mama, msama. Uko wapi dunia? Msama, msama. Mungu atusaidie. Msama, msama. Uko wapi dunia? Msama, msama. Mungu atuhurumie. Wengine wanataka wakusogeze tu.